Mtu mmoja amefariki dunia kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea mkoani Morogoro. Mtu mmoja amefariki katika ajali iliyohusisha magari matatu ikiwemo basi la abiria kutoka katika kampuni ya BM lililokuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Turiani lenye namba za usajili T959DDE, gari dogo aina ya Nissan lenye namba za usajili T847CWN na lori ambalo namba zake hazijafahamika. Magari yote yalikuwa yanaelekea uelekeo wa Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Fortunatus Musilimu, amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kusimama ghafla. Ndipo dereva wa gari dogo akagonga kwa nyuma, kisha lori hilo naye kugongwa kwa nyuma na basi la kampuni ya BM. Baada ya ajali, dereva wa lori aliwasha lori na kukimbia eneo la tukio na bado hajapatikana. Aliyepoteza maisha katika ajali hiyo ni dereva wa gari dogo aina ya Nissan ambaye amefahamika kwa jina moja la Alphonse. Basi la BM lilikuwa na abiria 33 na hakuna aliyejeruhiwa. Naitwa kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Msilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Ni kwamba leo majira ya alfajiri tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 katika eneo hili la 88 Oilcom imetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili na kusababisha majeruhi. Magari yaliyohusika katika ajali hii ni gari lenye usajili namba T496DDB. Hii ni aina ya Mitsubishi Fuso na hii ilikuwa inaendeshwa na dereva aitwaye Thomas Joseph Ngondera. Huyu ana miaka 42, ni mkazi wa Dar es Salaam. Gari hili lilikuwa linatoka uelekeo wa Dar es Salaam kuja mkoani Morogoro. Na gari jingine ni gari lenye namba za usajili namba T248EAE. Hili ni lori aina ya Hoo na kampuni ya Ovans Construction ya mkoani Mbeya, lakini lenye tera namba T250EAE. Na hili lilikuwa linatoka Songea kwa maana kuelekea wa Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Na hili gari lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Brighton Emilian. Huyu ana miaka 36, ni mkazi wa Songea. Chanzo cha ajali hii ni kwamba hili gari aina ya Fuso ili apate ni namba za usajili T496DDB. Lilikuwa linapita gari jingine kwa maana ya kuovateki bila kuchukua tahadhari na kwenda kugongana na lori aina ya Hoo. Na katika ajali hii kuna majeruhi mmoja. Jeruhi mmoja aitwaye Sydney Mwaka. Huyu ana miaka 36, ni mkazi wa Songea na amepata majeraha sehemu za pua na amelazwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro akiendelea na matibabu. Lakini vile vile kuna abiria watatu ambao walikuwa katika gari hili lori aina ya Hoo ambao wao wametoka salama, kwa hiyo hawapelekwa hospitali kwenda kutibiwa.